Kwezi wangalizo watukufu wa hii Mungu ZFM, tosa na salamu, rehman, amani na zimuendeleni, hini mahalika undu mjifunrao. Watukufu usukwa leo ritawari rinji harumwa madekao, akhlabu ya hayo si huinjia usukumfumbili. Shaba andia zeta mashaki laurambe hawa ya dunia ni zehazi ne hizo itonge sari. Ripua umpango, riufanya usikuwa leo unu, habo ya kaya, emanada mutimparso usikuwa leo nade manama, abega zuki wangu mjomba hangu, ikawo amisibutinambe mjomba hangu, harumwa emahabaishe ngasisawa, sha ngamfikiru kaya emaha, hanikaza zaidi denge usikuwa leo timparisa, haujari hadi simbabi, timada inji, shando usojajari hadi simbabi, ohusu ye sambeko, ikawo sambeko chama ikawo livumu ndonrondro, o harumaye enauni ya miziki, o harumaye daira, o harumaye esambe, o harumaye ze miziki moderni za zuku, aina ya miziki ika urema ne sambeko. Enge inu demana na tahe imanama abega, leo jeri mhoji mbabi, uhusu nda ila sambeko na ila hazi ika unu ya kaniyo, au ya loni yata hapa hau kakartu juo, kaba na chamangi ngilo, haulizia, hau hamud, izo ngarjo unduwa ema suala yayo pia kwa abaha ini buna parisa ya mtukufu wabega. Mtukufu, salamu alaikum. Alaikum, salamu. Mtukufu, tijuanza urenge dakika nzima ubehe salamu osoni mwako morika undu arangali yao. Ujonese oharuma ila hazika undu wakaniyo oharuma yesambeko. Hili waundua ujoka evan wa imru inrini ya bega oharuma yesambeko. Salamu alaikum tengo jitikufu mlu haruma zero za sosio. Mridunga o haruma wakati mwema unu beko anga saruma mushkili. Shayo muhimu rudo julana banga sihule na hule. Zenzia zinu zisahilisha rike wadzima nanyi rudo julana. Hene mahalari liyo o muenga si wadzima beko amduka tuwo na mrusha. Hene malawana nti wakanti wao na ongwa rionao. Awonga mumtukuzoni wa mumbushirioni. Wakati mwema na utaharido hadisi. Leo rizingaro ni shirambo. Karna ujo pete, hababa nzo za hatu, nga sobiljiri tange mbabiro ni hukabano ligari tango mbabi. Alafu, manashi wangu, manahangu, manzani wangu, hani zingara wana, hankaza irambo, njado ujo utawa. Sa, mduka dutawa ni zinjema. Hadinga boteri muyamboka, mduka dutawa na kabu. Zunzo habari kwezi. Marhaba mtukofo, rijuha nzarijue, omuyenshi waho, nilichama la sambeko, hasu ala la mando. Lidina la sambeko, linuli jaje. Yecha esa ile chama la sambeko linulipangia mwahindrini ikangoje shino rambie hili wa komoro wajue ile chama la sambeko linu ila aswili ya he sambeko rujanza rijue hamando de ya shinda janele dzina la sambeko nane umwa haikondo ile chama la sambeko linu la tunge abonga msamahani bumana shakiri ngamde jimbabi ningoni ni ni wepir si sembavi harmo mshinjoe zinsapoza utamaduni surtout ndo utamaduni na mitano utamaduni na mitamilu kanti hanamna zinji, kao wenji, wahe komori ya hatu nungazi jane rilio. Omjua mitamilu ili utamaduni mruvu, esambeko inu niti nungo ya kaujai ishangaze wandu. Shangu nungo zandisa, nga mrojitende jembabe dingoni, bekwa kujanuse suala. Shanga mwene sokaya, mitamilu inu mjimu, mitamilu inu mjikao ukanti hanaha uzinji, zinji. Zaheze, hena ngoma ya utamaduni yandi sami sami huli. Ngamdustin zambe hoka ya tizalwa ni wanru bosha kireka o mguna wa remomba nualala. Ika o onu waritar mom shinji unu. Abo, nisile suala wanuzisa shanga mubilijen rejei. Ni buwembabu we mato wanru wele hoka ya mitamili ntiti. Shenu mitamili mumana maika o ngiyo muhimu rului rituru aniri ribasa uwe tena wanruata weba nresiwa. Shami tami mwana mashakira luka ya mitamilu nukanti hamshinji wa utamaduni kao wa muhimu. Emiziki ni mwana maho ilunga, niti nungo nazire nga jau. Ile suale ilonga mjuhuzi salo. Okay, ilonga mjonjia ni huzi sehelu wa konjami miziki. Shatika hanza hama ando, ni juwe ye sambeko inu. Sambeko inu wewe hujuha. Hujuha wani soishia ni zina la sambeko. Hau hujuha. Mkau jamtungei sambeko. Ilu ndo barisu ala la mwando ni nyanzani njie. Ilu ndo wajua kama nga sarume sambeko. Sambeko inu inu tijuha tihundo. Ani hofanyua hotizalo ha. Sha njakaya. Sa sambeko inu ihundi hana wandu ikao. Mashallah unga mwashukurio. Ba ngwao na mo. Ngwao yabo beko wabasangu ala retreti. Ba wari amini. Warunishia, warini kesambeko. Esambeko inu hali ya 75 uja 78 ilo parandusha babi.
Le Shabab est katwali swali. Non. Il nous parle du Shabab. Chaque jour, mazuki watu wakayabo. Wakahani se chama chasambeko. Wakrienzia ya utaha. Ili wakeitike du Shabab. Wani wakena symbol. Hatafsiri wakaya kati elewandro Sambeko badi kauporando Shabab yani wakasha mashahu wazee wakezama wale mitamilinga bozama azitoza chashi yani zikaza wazee zikaza ho wazee shai ndu watoto yao ndu mashababi wake makati yao wakanisha mato jiparade mashababi kwa mwana wakaze eshimali wakamini zamani wakaze federation izo kategori za ho wazee wa hatu shai wa huwangu wakaonese shamashini wakaujashendese washikaza ndu de Shabab Do Shababi. No. Wende wakau wadufanya mitwala ya hao. Onga jirapelo katilo watoto radu wadunga. Mdu hamanda mihi. Ikanga munu mdu walaiba na zuki wangu, fundi wangu mamecheki. Wazinga rale gitari. Luna miracle. Yewewe hojuha. Hojuha hundu mji. Hojuha hundu lezina la, hundu lezina la sambeko. Do Shababi ya hundu lezina sali haulu angilo sambeko. Mimi hojuhu. Mimi nga mjuo. Je mirapele très bien. Katika moto. Shati jua lezina la Shababi. D'accord. Mienga mlijua kalika lo Shababi. Si kamoto, shati kaujua kalika ulupa lo Shababi. Esa, tiensha wana kamoto, arli tiwono, hawa mamizise wakayabo, wakawenshi. Ye ngushidu ujua emri ya kauja ya li, hawe o Shababi ya likazi sambeko. Bon, tushina na jua zina la mru. Shanga aminu kaya wa huwangu walo yabo, wakayabo, wabasalo yabo, warishangiri yao, nduwa kreye. Nduwa kreye sambeko. Nga mdushina nuhone Shababi ya majina ho wandu, ikawo nduwa kreye. Ikao ngamina zuki wangu Bakar Swali uparo Halidi ngamina zuki wangu uparo Ali Abdul Mshahid waundo Makizimbele wa Hesambeko ngamina fundi wangu Hamadi Sambeko ngamina Hamidu Mlamali uparo Tira onde chanteur wa Kayabo ngamina na uparo Nasruddin Minhaj waonde Sambeko wa Kayabo na wenji na wenji tuko kao watimani kanja uvumbu bekatelo kantini wa vumbu karna ulabana karna ulabana sati johambio kaya kujojo aminu kaya directeur wa régional kujaju amini kami ni dalsaga fulora kashantori d'accord voilà walando wenji wakanesha mekati hiyo ahona na wenji na wenji nana alicheki waundu wakauprepare o Shabab warohi wabalele zina nana fundi wangu mahafidhu mahalali hiyo mombasistika o waundu wakau ukreye Eshama, wajiwambe narala o Shabab rinjia harmayo umva wa Sambeko. Na mtukufu rjuanza rijue ababanga runjia umbabe. Si rjuanza ni juwe wewe huharithi ya muziki yenu hau hujihunru hukaya madomiji yonsi pia uka shinusha mashomrambwani ya mimo mrambwani na wingi obrije bada misha babi ni njure nje. Ani muziki huharithi kwa huyunru na mbabaho na mrundu zaho hau hukaunjia haila kutumia hatukawe mru wa mraya hunjosha mashomrani. Yuhadisi wanama. Naam. Wakati kufamjwa wamelekana mti shangai baba ni nuhadisi wingu hansongo ngamjo kutonga nyugwe shio no. Hukaya boshakira hamatirele tsone sokaya mitamihuli unumshinji unumshinji wa utamaduni mimi ngamjo hambi hukaya anumaratha d'accord anumaratha shatumbiwa ni yarenge sarizola wenji ngamna mazuki wangu ngamina mazuki wangu ikao kwati washashi shamina mina mreba hati na riti zinongozaho waze wahangu ngamjo hambia ngamina wazee wangu mitsamihulika o wonso tizalo ndo akanlela ngamina marehe mumbaba hangu matruki mumbaba hangu ngamina marehe mumbaba hangu swali maisha mumbaba hangu ngamina marehe mu tarora maisha mumbaba hangu ngene abda muhajianza ya abo katso vumbwa baba wao yabonga boze matira ngaboze tenza ndo wazee wangu wakarmo kutumu na mzee wangu makiliki wakarmo kutumu ya utamaduni wa Kikomore. Imana kaurenge miziki inu anumaratha. Isa ngabu shama shambu amini zamani ishongi isho atahaba. Isho jishama shambu mbeba hangu, uyi haka musicien. No. Musicien wa violo alipoko. Andu wakatu wakaruma ze violo, wakanesha mashahao. Mze matruki wawe shamashahao, mze wangu matruki, wawundi yaka kompozitoru wa isha mashamini zamani. Nina mze wangu swalimaisha na mtarora, arumaze perkisi. Onarogo wenji, shambu mbeba hangu yabura Razalo naume, sirzalo naume. Ngari zungulia omgardoneze liko lingaradoro moshioni. Shambaba hangu one sokaya hani zimfikiri ya ukaya, wababa hangu one tipia. Esambaba hangu kajadesi daiche, esabu katambaba swalimesha na tarora na matruki. No. Owa nwa zima, osoka ulala wazima ujua wazima. Sha, wadeside, wafikiri ukaya no, wabda maa,
Renga mwana mzima umti ya hensi tarehia hatu. Nga mwesholo java habo shakir. Wakati wa jioni, si ngo juo mitamiuli, si so juhane plage. Si juha, mwesholo java hati, c'était en 84. Non. 84, nga mwumbwani. Nga ra umpiro mwani, mwesholo java, mbeba nguwe mwumbu hada juu, anipara, hamba nzo. Sende ngo juu kati iyo. Tu kama ndunge muhara mbeba mro para mndu ezashangaya mutoshangayero ezajiridu banunje da shioni habu ntifanya shambeba hatungu wa baba hatu wao ndio dunia insiste tuto kama baba nguyanza shwa baba hangu wao ngamshukuru yo tahaba haina mahalali yo mwezi mungu na wabule mbebo na wansongeza sibuhe macho haradinga mjoni kawasa ya waje wake hamandao babangu hani para mboka yangu anzendo wanji ndo adore ma ndo afundishi gitar sambo baba ndo hule ambaye nda bangu njezite tinjar mwejo ngamdustu na bokabu shaki shawewe yani mzalihani wao wetu ndo wakane ila visi yao no mitika futbaleri bana mtu ndo mpira bana mtika uzio mpira a partir ya 2003 non shawo ho mpira bona sanjar mwe music en 84 mpira tivunguza tunokano kituna barongo na tunende entraînement kat voilà amujo hambanga mdo arma entraînement tunda arma repetition tija tilungwa bala babangu handenge ani bia c'était en 84 85 ça dit ces informations katso hamba bo shakira ani unu wakati wa urongo wa hokaya itombe mbunu hambe obanu yakahusoma le gitalinu woyimrika o woyimhada sheha hada sheha dini sheha ula yaka solist wa he sabeko dai una difundi ya soma le gitar hansomo wakati mwema aridika janiba nafasi tindu wangu kawo na rohombi Chahan somme le guitare c'était en 84 85 et tsunaha seni c'est le 25 avril armé torabu ya dehala le arifu mitamuli mjini et tsunaha seni handani na kaure ma guitare basse yo armé omsomo waho wakanda wasome hakabano suisho kamra somo na fulani wewe ani hunrubatu somo na mjizi kawo hakaujwa ze noti haum ukonde ukau soma shadi juste les de la de legimbo na kaure ma hele jimbo shaki ngamhamorongo nam Nanga mjibiwa wapo na jabanu babanu wakati mruja ufili ingeze nongoza. Wada sheha sepa ni mportoke ya misanuli. Harumo mshinjohe muziki sepa ni mportoke. Na miya wapo nga mjoka henda. Tahule sa harisomo le gitaru katiyo 84-85. Noha nibalia sede tire metu arabu na mina hae. Aradika janiba. Noha kihale. Andu njo somo anike mapesa harilawa. Sa haridi haridungu. Haja haridungu. Hanibakisha rumu wa midzama na ribaki wala remeha taa. Na wala ngene grupa hee sambiko. Sheka tuwela nchi sambiko. Mwada sheha hanunishia o mshinji uo. O mshinji wa hele gitar. Mwami tifanyi informasyo wa gitar basi. Kabati sintetizer. Shabwe kango joluni semasu ala saa. Shanga mjo yindu lunaso madele gitar. Dele gitar. Shati sinte. La nono. Yoni yorana uzisa. Vala. Yoni yorana uzisa waka. Ye evanu hokabwa reprofite. Rijuwa hamada sheha woyi. Woyifundi waho. Sha ngarjoka komori ya mafundi hili wakaya. Ngabo kwa waman rock nda wa sume. Ye ngono. Ngono bae. Ngono bae. Jikazo mshinjua zao. Ani hamada sheha woyi. Woyifundi kawo ngena ila msomo wa hajuka ya haka husoma wazimaneze noti. Hame yuka inu do, inu re, inu la majori, inu siminere. Ya wo ngarjo harumwa ye. Iwo mshinji wa hei gitar basi ya hei tuarabu. Garjo roo harinza aruma miziki aruma mshinji mroa jina nudetaye. Shati na ujo ushilia sabamu. Mtele watidireki na. Alafu, unduga na kanzani wa suluka mwada sheha. Handengeti somo, hanibaleti haseni, abona haseni na karumesha mashama beba hangu, rire mao. Shabo tujuru, yende solisti ya kahula. Nawe kahane katiye inga moromo tuarabu. Ima solisti kwa jaka wa zingara horema aboye di uremo sabora nzo mtongole hatomirere ni ile solisti aka fundi wangu hamaja sambiko ye bon haka sim professeur haka kajaka ndi hazenanga haka huka washili haka ukamoroni haka kajaka ndo nafasi hii cha shabo cheki di zingara ranzi ho jao hato mtongole yunga mu confirme ina yungi watahaba alafu cheki ngamdu simu ambio kaya bo shakiri haina rongo Ngazi jambo kaya, mwono mrato shinda ya uvunza, mbubu handila nunuka. Nana mwada sheha. Mwada sheha, sekelkeke ufranshuma, nsujwa tanuhambi ya jebo shakiri. Tino parumbi waza, badika mnyezi mwandenge. Shara nzinga minamo, hei ni katini mala njo henda. Tino shinda ni mlive. Yani hatafsiru kawewe ngu. Ngorekonese. Ewi. Ani kutuwa mbajua sayo kainudo wazolaniyo. Meno. Shawe mbua boka ukaya, umana uliocheki. Abunga muhambi ukaya, yonde kote ya hei gitari. Abunga sisi mungo zefe mgarjiboka, ngarono hama leohanda. Yani artist.
ya rijili haruma zira zenziazinu ya jarone sao ila reconnaissance ya hae na mruika hundi ya msoma mbani auka nga mwelewa si ujabanu supari sawandu wa japanu warambi yokaya inudo na zolaniyo minto zola na ujua uheza minto zola na ujua urema sele mporto kwa yani leo handa ara hunda mwana wewe mgo hisukaze nungo hisukaze hisukaze japa rukiri don ya mkambra zolaniyo panu mwambo don chaque nom qui est le nom de la vie, c'est impossible. D'accord. Si on a un cinéma, chez Kamathalani, on a un exemple de la vie, on a un exemple de la vie, on a un exemple de la formation, on a un exemple de la vie. Chamimi nga mwambio ze kweli njaka ya harumwe feeling ya muziki hata yon tudishia na Mungu tika harumwe mpire sa mimi tijua tihundru ziki wangu Sedabudu tihundru ziki wangu Shetre tihundru ziki wangu Sufam Selamu tihundru ziki wangu Razida na wenji wa hekarti yangu ya mitamuhili waka uro mpira Shetre wale katu waro mpira umbwani wara umpira o jaka wa hotere Shetre na Razida rikanza rikopie renge zinje mazahao waka uroha watu kataka na fikira muziki Baba hatu harizaya saa kardaka wallahi tu hamba ndabu sisi wana kardaka na feeling ukangarungo watu wa muziki amju hambi ukaya wana mapia wa memper memeru wa memper wa mafootballer iranami mimi mdu na devi embavi no. Abamdu nikubali ukaya mimi njaka hiyo tukanza shenkeze shetre tukanza shenkeze razida tukanza shenkeze nuwasa nuwasa ya yani hatafsiri ni rongwao hapo huzono na mdu demana wazidunga mdu la msomo na mdu la msomo kumbulao shamla duwa mbo kainudo katuanza kubali zuyanikiwa wala hailuwa mao wala haumwarathi kanaho enda zilanrabu ula ushi zendo panda kanza nuwasili kwa upande uwa alafu kwa kama unalongozo mtukufu mtukufu nga usanga rilewa uka wabati diriku uka wewe husomo za nongozinu na mtukufu mzee wangu mamecheki kao mimi mto sanroho kati fanya mna jimbo bangu yeme ngon mwanru wanidunza wanibali hata handreme ambavi harumale jimbo hilo marahaba mtukufu ni banuli yeke ngori dungo shati juanzani juwe wajawo we mbanzi no miti mbanzi miti mbanzi shati kada mina wabanzi miti mbanzi sami dazile dungo mambia nuka yanga wandu kao Mwanzo wa jazi rawe jata mbidi. No. Kena ukirinde nge plasi za wangu. Mm. Mime hazanga ngu. Mamadi. Nizoni huambe yao tena. Lena peta. Ababi senga mdoka unjiaru mweta puza saya. Eka hunguruzisa. Shanga mkwanti. Mashantiru wa hangu. Wabalele jimbo. Waja. Garfanyoze evro za hatu. Ritange. Ritange. Sha miti mbanzi. Yote na ushinda na mbeba miti mbanzi. No. Miushenkeza. Sha miti mbanzi. Ya harumu wakati waandiso wana mruwabanzi waiheza mruwaparo ese mshenkeza ndo? Chanjapa mjaparo heza ngenje nishenkeze. Abu tina ujo shenkeza mbanzi kwa miti doheza. Ya mbaba haka mbanzi? Mbaba hangu haka musicien, ardi haka chanteur. Mbaba haka musicien, ardi haka mbanzi. Wala kambanzi. Anono, wala nga botafauti kamrujo fanyu wa jimbo, hanikiwa heza. Namu, gamdiriki, zonga mdiriki. Banu, kata mba chanteur ndi uhezo. Wala. Chanteur... compositeur hauza dunga yapo izonga riloka wondola ya heza ya rianzi sha mimi dimana uzisoka mbabaho tuwa unre bahati hakambanza wakako ujo heza haka urema ye kujara shikezi kujarenga mbabi mbabaho kawejo heza ngamu niko mbabi manani anjole sistiri alenu kwezi banga mbabu faku dahule kao hani mbabaho ngu ya kambanzi mbabaho ngu mze matruki mze matruki mbabaho ngu Sina mbaba hangu. Mbaba humi huzaya. Mbaba hangu. Wode na mbaba hangu hama jau. Ah, d'accord. Wode ya kaa kompositoro wa heshama shamin zamani. Naam. Shai ufanya, halibere, adispache. Ah, d'accord. Ngofanyo vala. Yu kanti, haridizeze paroli ya reawuli. Ya wole jimbo, la mbaba hangu ya liheza. Ya wole ya lifanya dae. Ya lifanya mzema truki na swalimeisha na mbotarono wasa ya. Wamnik. Mbaba hangu ya hazaya ndi ya kiyo, wako ufanya muziki ifanyiwa, yetilo, ebewa, yetilo. Sha? Awi ya mbwa ya heze ya heze. Vala. Sha, e tekniki ya kaya harumu waze wawo, mze wangu mze matu. Ye harumu wawo uvanzi wa mbaba hao? Kujaparo ese umusheke zembabu, kwa ujushilo heze mbabu? Bon, hama, tirenge ila jimbo la mbaba hangu, mbaba hangu ya liheza. Sa usahu wa silo vani mjomuwe. Vala, uinga mjomu, tirenge le jimbo la mbaba hangu na mzaza hangu wanzaya, walitia ho radio, sujo kango nelewa, walitia ho radio, libaki, archive. Sha, mnyezi, sha libaki. Liba kibo mzee Shakiri. Naam. Liba kukaya wakati huo la heziwa wakati wa radio Komoro wa heze Restomazi la tunukaye archive
C'est sûr, c'est un gejutawa. Gejutawa, il y a un wajaoleo, c'est bandinga zitawa, ou katsuiza, ou un gabon tuja katsu la dahubi. Akika. Shabangutira, jamajumumen jahemi, jikawa vahemi à disparo, katsuneha. Shamnezingwani bahik, matabakano, nanange evrila, ni rejeze YouTube, ni neni hensi, bekatilam bebahangu, ou jesheleo ka, bon, na demana. Andouvan narenga, narenga le jibulam zéhangu, ami, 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 naradina lifanya. Le jimbo la hambo masikini ya manzani le jimbo ah jimbo la kiutamaduni la twarabu mtukufu namkwezi sijo utahamba haja haboeshelea le jimbo la mze wa haho ikao wanadamu wanungwaridunga ovano shambuzinga mwanu ngarliheza unda minawe nam nwa mjo husaidia nam ah risane ritukuze mbabi le jimbo ilo litutowola rileshele esonti pia mfikirika nanu waridunga ovano wajorumbisa uharuma le jimbo ilo ekangole shila uleshele mbabi mahadhiri lende mbabi abo di namna hiyo wanu ngarishela mbabi shezo njoha mzono hambi ukaya ni mridunga o evuwa yo kika sawo ikazi instrumental yungiyo yungwa juwa o wala halafu izo njoha mbia nga muniko mnangu emna mzima ili wanruwa tanabaki kaya vanu ngasi otengweni biko wale o anu majumbonja nulawa dena mdiskia 33 turu wala waja waroha sisi ngarjao shazira nzora mbi nam mgojo ni tafadhali mutafadhali nam kwezi badali nu karnaka hunda la vili ala raro asha dilo dilo ba dilo ba dilo na sofanya tukuzo wanruwa rudungo vanu rilitimizi miamjoli heza mina obeshe mgojo heza ni voshele ah dako mgojo litimizi tuzotipia rizodunga zifrazo wanruwa shele hoka ilo chimbo mashuhuri kwa mitilishia shanga mahisi kwa mbesu wanruwa lovala nga watulishia leo wanruwa tuko jali dekuvri na ilo chimbo ka hata kapela ni ulihezo ya ujiviwa nam yede bana nzora boka na riliheze ewa adako nam nam bismillah nam masikini manzani wahadisi zijisao atongeza monziani hakiboni mtao ngami halitabani yavoni mwimwesheleya ngami halitabani yavoni mwesheleya tihunruye watamani ujiwo hamaluwa omwiliwa elaini hafifuwa mabauwa omwiliwa elaini hafifuwa mabauwa we mwangalia matoni mwanadamu utoshea we mwangalia matoni mwanadamu utoshea masikini ye mwanzani yenti huya pashiao masikini ye mwanzani yenti huya pashiao utunguni uonao mwanzani wo yalawao utunguni uonao mwanzani wo yalawao tende na humangalia machozi yalisolawa tende na humangalia lia machozi yandisola ntusaza umbadua nionane ni mwanzani ntusaza umbadua nionane ni mwanzani tiva uso yekibula ngamombo rahamani tiva uso yekibula ngamombo rahamani machozi ngayo jamvua onilila orohoni machozi ngayo jamvua onilila orohoni alhakika alhakika mengodimwaye majimbo
ngam fikiruka nishile zizo wanza ya maskini bakiwa choli la maskini yo haki haukaya manadamu eka hende hata hazalo wapubu mkwa hibenza mruka nilebeshele ya hilo yo haki ya hauka usisitozi hauka uomze waha haumunye huzaya hende hata afanya everinu ya everinu kau hende huirenge huiheza amfikiruka haiza majimbo menji zabarunu atawa li jimbo linu luli uli urduli interprete uli rejeze uli temo zabarini le jimbo linu anu mjudur sami nenye mlo hakinu waze wahangu nyezi mgamla zene wanu wema mze wahangu mze maturuki tarora swali himaesha na nabda mwaji na nuwasa yali bena matira nuwana anya na mze makiliki njimbo ikawo njimbo ikawo harumu waze wangu harumu mzima avo lu jimbo lahai Shanga muamini ukaya. Heni ujue suje walona muaba hangu wajua umreni mvumbu wawo. No. Sati na mvumbu wawo. Mze wangu ikawo. Haka ulihezi za imrumsha hentu yaka upashia. No. Yaka uroha ya wo. Sete waka friso na mdo walo ni mwanzani wahe. No. Mwanzani wahe yaka umwanza. Ya pashiawo ya rohao. Nakika. Ya mrontio. Katu ujwangu fanyoji. Haka oblige ya mfanyo za nongo hizo. Mm. Sha. Yujisa awo nzambao. Okaya ndeze tarehe za huwa nzaya ça me fait trop plaisir cha maskini ntujya tanga muhambiyo je ifurahangi yo inji na masikiti funga wa mashashu okaya boy nous dit qu'il y a 33 tours wangongo waruhao showa ni fanya zenu ngozi ni wansongezana lobanu wansongezani lio ni ambao zenu ngozi ndo wasangwa uhakini alafu bon mnyezi mguna wale zabanu wema cha ile jimbuika o harmoise wangu wa unawavumbua yo hadisi kao yo ya kweli lo jimbo la kweli la mzee wangu yakane mwanza ni wahe mrumshe yakauroha yakaoblige ya ya nam mtukufu hanzari nje mbavi oharumwa omnofu wahe emiziki ngarijua ukaya miziki wenji wo hui tafsiri hali ndojina yani yo kaya miziki shetwani miziki balata bakwali hazamba miziki shetwani ngono yewewe ya miziki wakahuifanya ukahuisuka ya miziki inyo shetwani ani SK ihurende na tabia za huono ala mazoka banu miziki yo ujwa upoteza mru amande helu kwa wanadamu ozamba no ngabu zile ikao usilamuni bo owasoma ambaye miziki yo tinjema sha heni wanzo apote lati atirenge mshinjo kande miziki zonrabo ngami kontra izo ngo hizo senanga mi kontra miziki zinuntabu zinuntabu hika o bon ndungwa tabu hao wajibizana rumimi jia hao wake wangu shautambe ukaya miziki ya mungu dake mpotefu ya kemtova dabu ya kemlevi ya lufanyezo anzao bari ndu Hussein ulanda hu balanga salmo mro hajanama sha zontabu hungarzifanyao sha mbati nambi ukaya miziki ipoteza uongwanzo engwanzo hindi fatirika ngwanzo hindi daula ujufumo ya mbezonza hao daula ujufumo ya honeso kaya ya parse mdu mze wahe, ya parse wangu mbabadi hae, ya paru wa dadae, ya wama kere sibaringe na jimbo radio. No, si jao. Kardamdo halufanyi majiburi kiwa wanziru dohe, zardo pula na sheo. Hauma thalani, mwana she wangu hauma na maenda ta jimbo radio. Hahezo radio, ya kawa ngudwe mru mshe, na wala hamele mshu ngumdeo, na wala ngudu kwa jamsa hivyo tasi. No, nga mjohuni, kambando nguwa nikao, fundi wangu salimu, na mdore marke salimu majimbo hae, ya paru vumbu wa mru zina. Jame e jame. Kataporo vumbwa mrumshe, de kinyume mrumshe yehu msifu, jawenji hamadi bani hangu peta, kataporo vumbwa zina la mrumshe, na bala yeze paroli zahe ula mrumshe, saye wira na mneka o, bala jimbo obo, mwana mashakiri nga mwane sombavi, jimbo tililo wanjia direct ulijuwao, jimbo nilo utafisiru wano kwa jindi, ani, tituwa, ndini nzima, shao waishiao nwao, waishiao le jimbo, nga tafisiru wano kwa shivi na jana, nade le jimbo, sha jimbo njuna liti ye direct oma, wangu watu amboka ya ulaka vumba fulani ndetindele jimbo basi muziki yake japoteza zonrabo zonrabo minga mimi mtukufu baada hunjia vumba ambavi peta alijoka ya isambeko yoike pangi ha ma musicien na wahezaji yo haruma ye isambeko wewe ukana shombo ndini ndwa kaurema bon mimi hamadi zina hambia mreje mbavi dingoni naam ngamusa husama balatu hambio kati somo guitar bass guitar bass non abona somo guitar bass si bakar mwesha mashamila na tisha mbaba hangu mbaba hangu non sha indeta wakati si jati pete la probar sula wakati tuza la katu zima arilite na rela meme kartie kote mer la meme kartie rende atarundi harika ula la wanu wa zima
kwa la vala wadzimu. Walanga mihuda haruma mini zamani. Tikanda mina epeta, tikanda mina adidi, tikanda mina mwanamo para shukurani, tikanda mwanamo para Ibrahima. Rika wani, rika na vala dzimu. Shema habarakana wadzima, da mina peta. Haridinga mshukurie kote hiyo, bande zinu mwambia nukai. Kakutushinda wa wazijibu mbuto lo zamba. Mimi sikarumwe miziki, ya heo tamadunu heto arabu. Shanja karumwe kote inu ya hei moderno. Ya hei moderno. Peta ula hakaruma sambe kwa atendendi harahanami. Sha pete namna ya juwe namna hangu na ene namna kaunanza. Raka hushiliana, raka hamandu wa mtate mzima ba mzima. Hanruhura jau. Amba no, haralui sambeko. Ani hakaunanza raka hushina. Ina shababi wa nruhura direktoma. Sambeko njabi hadema. Sha huliho peta. Haka uheza, haka uevolue bala. Ha profite hende amba hamada uka ya wende mwana maa. Na bala hamada na mafidungo njua uka tifani informasyo za ba. Yo, ani, kanga mniriki. Ishama petande yakaye muhezaji mashuhuri. Shaitinde yakaye dhoma na Hishama. Sidai. Yakaye dhoma na Hishama. Oh, ngasina Hamad ya Sambiko. Ngasina waka ma president wa hatu, kana Bosco, ngasina waka wenji. Sha Hamad ndiye akashif d'orchestre wa he group Sambiko. Ha? Yakau recruit yakaonoko watu wanunga shule wa puse na ni wa renge. Mashallah hatombe harmo wa katomema esahari renge shaka jajitsa. Esari puse. C'est-à-dire, l'un des générations y a baki, harmona na ovumbua ze halidi, ze labdomshahidi, ze mafido. Yende mdu ya baki ena cheki. Waka urekrute si watoto, rajara wanika marunda, rabaki, esambeku ya tonke ze vumbula. Beyo kwa basa ngabo grupu mbili, mitamihuli. Sa omweze grupu zizo mbili, zozi viru mhunu hasambeku. Hafundi cheki surtu. Na mfundi cheki. Wala. Mtukofusha wala kujarambia, eno harumwa ye esambeku. Mwendo juhundu wale mashombo hindu. Wala. Mimi. Abo na bale gitar basi na henda amoshelo en 86 87 mafido ziki wangu fundi wangu tsikaure me bas tsikaure permit chati ya tifanya utsanzi rikana foyer ya hat et sambe kwetu kana materiel complet ka ngam justin sambe kai sente yo mina imenya d'accord ko tsorema handoko na tsukavzi jua jia mono wala hamada sambe kwetu katina ngufanya hazo duani mafido ngu someso ngasi ula pare usamaluja munyumba tsalo madame roland ngasi bala mujua botasi Tirenge gitarie ino tia hela, tika zahunu. Esha ni bakisha hiribu ubo shakir. Tika ujio kaya inula. Sanja kaujio balanga bono tia mdo minor au majeur. Ika huntabisha. Njaka uone nyuni. Nga mjoka inula. Namne kao, abona henda. Yani ila nyuni ngo yuono kende nyusha kutujo kangionku. Aungiontiti. Aungiontiti. Vala. Tika harumwe problemi. Choka nyanronga. Vala. Mimi ntujo hata kamfanyoji. Sha, miwenda tishirale jimbo honziani, tija tireme. Sha, enamna nakaurema. Namna na kaurema, ani tukaurema hama mafiti hama ndo ngazi jani. Tukaurema, njaka utahanzia ujue. Shamine zingwa ni ba reflex, hali cheki ngevala. Langa harumwe sambeko. Ngevala. Halafu abo ya haja, ya kahunde kuvre. Kaya baneno tinu, katilati chikukabo chivana mdoo rema isente. Nga mdoo bandaya, ikawa nuende muhazini, we rema. Atomu iso. Rika urema tuarabu. Rika urema tuarabu ya... Ya shimejiwa Hamad ya Sambeko, ondu ba naka utolwa direct. Hamad ya Sambeko atola moro ni nguju, haja heshia, wondemawe sente. Ye nguthani, ifikra. Nguthani bala, ula mrulo bala. Kumizi kajako kajaporo na nerema. Haisha wo najahabuha, unwa wondemawe. Direct omabo, bobo shakiri, watonto wa hula. La direct. Na wala kana problema klavi. Klavesti ya kayabo, ziku wangu paraswali himzungu, di mwana shuwa Hamad ya Sambeko, ya kayabo tena Mohamed Ahmed, waroha. Aburi kana problem. Abo Hamad ange hunu kwanza reme hunu esente adare mehula sha direct wa bono kanga mfanywe e marshila hatunto wa direct tanto wa direct rija namne ka en janvier 87 tireme twarabu yashime juahe baba shaima aroma synthétiseur chila ke jakaya sha partira pala tamba no bakio utiro che katila tikofanya hazi kama mranze katirifa nyo hazi lu namne ma musicien abonga mjo Kango deona wa mafundo ifosome. Eto fanya bala tishia, tisha le jimbo la tireleve, tijamu mtireme hamba nongo jubira wangu. Halafu ijate na cheki, haja, saola, boshaki. Me, se incroyable. E grupu lo ya waba ha, rilo anvogra mangasi. Rapeta, Rami, Ratoni, Rebrahima, mbeba nofali, rawa upia, ribiro chekini. Gira, mwanashe wangu. Ngerensi Ahmed Sedabudu ngabona kongole na Mahamudu Minajibatori nga nani kadri ya cheki
chekike jatosha tena boshaki ardi harkau hatena reforme watoto wao yapo mitamhili wale mao no. Yapo chekinge na muhimu harumu wakati lo nungu okay. Narudu kubalize nje mazini mtukufu haruma chama angalichoka chama wahi ya sukutema za maya kahali waduka wabanzi yani watunga wema jimbo special yu haruma ye sambeko mkana mri akadu mtunga na majimbo peta ye heza uba la peta mengoni mwa nduka wakau tunga direkte majimbo heza ilo suala nga mjusturu hambio ka peta ka utunga naam ili for peta naam ye utunga nro nendi ya kufanya arumo ishi naraso ya hatu si peta sha ikafanya ile jimbo na wala tena mtishanga wala peta ujono magitari wahe andako wala ujono magitari franchement ye uremando basi solo yufanya ritmiki na solo sa cheke hali hama njeziza zinamna za ukaya wala peta ikangu tungole jimbo ikatu ambajao yurenge gitari hakri hatia halafika bale nabote na yutu ngarli ataze paroli shangu bale muziki rija gasi hama rutoka manu wadao zim rutoka na valena mneiru vurze magodoro wanti rijuha ritunguri yafane jimbo bala rituali rireme renza toba kato lulunga na matoto sha omshinji peta kan les leader chanteur compositeur cheki hakau créer musique d'accord hakau créer zo am do kam jete la son type ya ricard mazel yani hatafsiri eka tanzania elewe baada ya peta wonde ya karoa shama harumele jimbo shishi sha waye kajaka tosha oharuma ye musique wio ekati rihano mshinji omshinji cheki cheki awi ngubalio c'est vrai hatungu harerea na binga tena ngamwe sister kaya kabati mbanogo jisao kamrudu kubali njema naam mrudu rekonesezi ile bai kango kubali ndio kwa shoshonga wote dosediwa ya ufanyiasho ya utia shoshonga ya ujibiwa ya usubutaha kana akana honor sina hona haya petale bani hangu sina meme age ngasi ngasi mahamidi ma wakati alhamdulillah tuhambio kahani balasi ni sambia kwa rani puse yende si ufanaze oeuvre ufanaze oeuvre hajari kanti majimbo découverte ala majimbo pia rikanti reme cheke ajaba na tracé van kanti ya boko te hiyo tunafshinda ni hinemba biyo naam cheki na peta alhamdulillah shasira dunga hapo asinga sa mumu na cheki ndi ari from cheki atahava be kwa lunga mbonge mrundu hazi shamu jwa mparisa ngarfanyo nzia hambo kanono na ribereja sha intongeza inika ba feelingi naam yo harumu na jimbo ikao ya hizo ane stambeko ngari joka majimbo hamadi daira ngari joka ya sambe ya yude majimbo ikawo ya rende ha yani ya rende ha dobe ramu hatava hainu henu wakatueshe daira wetu amba iho mita mehuli basi ngamjo ye majimbo yala ni lande de mhono wapeta pia ngamu niko hama tihonesa kaya mita mehuli ula mji spesiale ula mji huu tamadu ni pia hena barongo sambe hili ila ikanu wazi watu sambe ile leo wazi watu leo yani ila kamje hawa atakalima no rutote magitari ne zombuba shale makalima leo hawa wazi watu ihundu nele jila tpeta ni ngeke shanga sirika na mzee watu kule manze rika ngase na mzee watu inspector upara sujai ondo wenye sambe no ondo halafu ho parse sambe ile rambi sambe na ritowe ritie magitari namne kao awe sambe na do studio rakautia rika obligé renge mze watu mzima kolea na sujai waje wafanye voix ili petareng makalima dala wayo petaka change makalima yani hamfano kole hende haheza hamnikaze ze parole ani hamoshelizae rythme naam ridungu bala msujo kango leo shema kamdiriki yani lijumbo hamfano wala hatia hangu hezo ilia tushila parse heli wala hani hamonesa andia mti arto studio la mbufanya ese mbufanya ye bruyon hanti halafurende shema kalima peta la yafanya yala ya kule yala ni maansi tuhambiyo kamitamula mjimu yala ya wanro ulandu wa baba hatu rika urenga mshinji upanduwa hesambe ula mshinji wa baba hatu kule manze na sujai nwadu ngao manata mbaba hanguwa rumwe vielo yinu na hamba ye urema wa imru wa hesambe yoka uzimu utamaduni ye uzimu utamaduni yufana zoro nzipie halafu ijo pandwa hedaira inu hadisika o nga mumbo mguke o mahalache kulio udona ngalia ba wa ingu ngunsoto haku na mi mru mbabufu nga mobilije ndo zamba nga muhambi ya daira ila nga mreji mbabi dingoni daira wala cheki ola ulamru watuari katikadiri ulamru wakadiri cheki ai
Ula sten technicien wakadiri. E da iraila ula de toa. Ila ya check, ya ifanya. Haisaeba ula mdu wakadiri, ula mdu jwe daira, hairenge daira, na mbukabu ato, na transforme daira ina tiye magitari. Nidu handa masubuti maozi. Nana ngoma jini, nana zinduza saa. Alangabu ritmu zinji kao, sisi walozi, kamdungandu mbu anende alo, mdu jwe, alangabu ngono special. Ikan ravurenga la wanga bo le sohala henga la wanga bongono vale kasida bo kawe maha ende hara karibiri wala bajo kangono zinji kawo nyinyi mjo shangaya mjo shangaya mjo shangaya kama no waju fumo atamhise daira ne ngoma jin mabanu kwati we manwa ju hamo atalapiziwa sha hena mshabale daira franchement ila ya cheka ali Mohamed ila cheka ali sa ola mdu wa watwari katika diri harini na balar wahir balar to watena shaduli Retour à Chaduli, retour à Chaduli, il y a eu un animal à main, Ibrahim Ben Fali. Je ne sais pas si je suis un homme, je suis un homme. Sa cheki, yurenga, rengi. Jukuba luka ya daire chulo magitari. Ngo majini chulo magitari. Suri chulo magitari. Nandrogo zinjiza. Ye suri yola yi. Balanga bu suri ya ruma. Balala uduangala ruma bumi ya sampeko ya araru. Rebare ma suri. Ye suri yo lejimodali. Lejimbo bon, gojuo. Minti wado hezi sanga bu suri ya chulo magitari. Ngabu ruma bumi yane. Biseba. Alafu, wanaruga mada wao. Sisi mitamili kanti hokaya unumshinji ikaonga ikaushenkeza waritende waritende angarkana wazee wa hatu wakabanga malizo na hambia rirenge shamada sheha Mwenyezi Mungu amjelia harinika na yabo mitamili yoinji shakiringa mu detaille mbabe vanwema na mruhamanda mi njo shukuria wa wangu ni mabani hangu wa mitamili dizona renga nao ngamshukuria alhamdulillah. Bisa jokan njashina na dunga system yao njaju wa Sulivan. Nadobu na hambi yukaya, chekiolo hatu nzinga rukosi jao. Heni malaka henda. Tuambu kao, jao ulandu hao. Shabo nendo jao, mremoda mina yao jao, tidekuvre mashantori kao, nini kamjaparo waona, nini kamdoishi ora diyo, shanga po wanduka mga una diama, gamina mze wangu, sedimbae, babi sufa. Gamina zuki wangu alimtiti. Gamina emanashe wangu, amour konge hun gamina zuki wangu na namba intente na waji unado jao na metire rija hunu mirereni gamina darushi mijahi gamina wasana wasaya e teknisi rakanena toke na dosoma banu msomo ndizona bibo mbro hangu nduka dotharau sangabo ikitengwe ya kotengweni ngabo music tika usoma ndongozi njiza kwatengweni samada shaka unike music mbabe sufa na alimsedie wahaninga wakahunonesa ifasiria umwezo no mkobadzima sha tija tiparsaho mirere tiparsadaro chimijwa kawe zaraka ushenkeza nao tiparse zukiwa ngo majela academy wakahun succede tedo mtsongole tena kejatosha bobo shakira wanu hena mahala angiozenzia ani una mbona renga ndongondra runa na zitangana nzonzia nshi na parsa zukiwa ngo manjia basi na parsa zukiwa ngo lama na parsa teknisi wangu rabo chanteur principal wa Benisof, nanu wa saya, wanika, e valori hile, wanukubwa lukambi de manashe wao, vangu mimi, tika ujuzo na kahanze, tika waste, njako wa makerespe, tika ujuzo kawo wangu, kawo, nguanstahiki wa nibali yata ni waswili. Alafu, mbahanu wa madabano, bahu nambia njie, harumato goza miziki za mitamihuli, tina ujuduwa zi wangu wao. Na minga mwombo mgehenia mahalali yo, wakena mo, wadori nika, batu ridori niko wanashe watu. Watino wangu wao jao no mirereni no mtongole njaju wa Sulivan. Na minga mjifahari. Naam. Kahadara kaza mguna wao ntipia. Shao mshinji na kauprezante wane mitamihuli secheke. Naabu. Mtukufu. Naam. Samahani hoka nga mjoka harumaye ingazija pia. Sha mitamihuli mungoni mwemi iji ikawo ikaya. Irua ya mfie nkuu. Mfie ya junga. Naam. Uharumale jimbo la shikomori. Naam. Ramera mshe. Mitamihuli ondu hadanu watu wamana mshe. Ikawo haka uheza. Radio. Wanadamu weishia. Rikana. Wanamshatu Zainab Ahmed. Rikana Shamsi Asagafu.
ye harumai yoromo wa nashiwala wakaya harumai sambeko hawala wakauheza harumasha mashahumba aliyo ama nizo njo hambia bo shakri naam sio hambia kama mtabila mjimu ula mjimu ula mji wa mji wa tamaduni wewe kushia mzadangu haheza hawa matu hambia vangu shio huja huishia mwanamsho wangu zedemba medhi huishia mwanamsho wangu shamsia mzadangu shabalo msininga kwa saa shakwa jonde bahati wa ndarumara ndaradio ewa shahena siku jonde mitamuni ngamdu sula bienu pam zangu na baba gwalala kula hona diama ya una shoheza wo kwa nani ngawe weki kaya bon kwa jazoe ya ulunje tama fita tama jimu wacha une mwana mshatu la ilaha kartimdi wala wala la ilaha una ila la ila abonga kia ngabo la ila ngabo na ila ngabo leontine uweza kanga leontine leontine akaruma album basi wala ngabo nashe wenji ikao sisi ho debute kato do hambia manu e sambiko ho debute rika na nasha wararu d'accord wakobidi wa partisar malbumu ila. Shabon. Kwa jajeli wa waridunga. Mwana mshu wangu poro rehani. Na mwana mshu wangu poro harusi. Mwana mshu katira debute sambe kwa wakobidi wakai. Wala mita mihuli hula. Hena usiku potuza ya otuza la onduwa hejo weze. Sa ula mji. Wa utamaduni. Abo rifumbwa zina bamedi. Rifumbwa shamsia. Shabala ngabu omtini mwabala. Ngo hama puzi la mtulu. Ngo yondeheri. Ngo wenji. Abo ngabu wasawalu wadzazi. Walu makoko. Wakauheza abo heni katujo sha mwanamshe ngamjo fanya usiku kasi na more de komori ngamjo para ujo teste watina naila watina laila umvumbu wao mwanamsho hatu mwanamsho he mdumsha he mwanasho wangu swadu ola heza jahazi amvumbu ola heza jahazi jahazi na ja album tela mo jahazi na mfikiri naila wewe na abo hatu album ila shawe kujojo zele kola mdo akausa ani namna uishao ola mrukao kajaporo heza mahala Shai system ya mitamu ulio automatic maototia. Mutulaka japoroheza ruma rajokari mrenga lire renge maruma ukumbi ya ure metuwa rabu harenge mazoevu. Shai hatu rengu hatu boshele ya hatu kaina zena ba medu wakafanya konser haboshele ya. Haboshele ya andro anromba. Sibon hatu ya bala. Habwa mdo nando ka mitamu uli hena vuangi yo mitamu uli. Ranzoja watu mtongole. Na habwa mimi hata miwe katamu habubo shakiri. Kasa li mitamu uli jetone. Miu jetone sa miwe nda kare ndiga lufa kasata kwa sabanu mnyezi mgu angelia ndi mane kao. Mihuwa nga mjohuwe kama kwa venze mitido dharawu. No. Katende misamihu li muka alamini wanashe wangu. Sika alamini wanahangu. Ritabu ha. Alafuwe kanga mremoze nitapozila. Nga mshuwa tutungwa hezao. Ani muka fiere. Muka bango kai. Zabarende moto ya hezao nzore remenai. No. Mea wabatuwa narziye. Narlekezebe moto ngujo hezao. Kwa hezao. No. Yabwe generasyona zizenda bamedi. Uja hata. Uhata habaha. No. Kena poroziye. Izla za mazika aje homjini ya wakangari joka homijini hatu mijinze kabla nzarambide mijinze vuha naana tabu wakinazama yani wahia mna uroho mbi olai kanzani ya zimema ningali gitari olai wabali uhenda tado zilimu wadure mana izika zika ntije ezama homijini mitamuli mjini hatu amadizu na hambia mjodori jesu ala mjua tuwa kwa mjua demokrasi ewe ukubali je kaleo Tika sambeko. No. Tika sambeko. Nga mjubale sintetizori ya sambeko. Nare maramasha macho jamu. Arumemi jinwa jina ase imposible. Nsuba la shombo. Nusina ujone nareme. Anta kiki. Yokira arumemi jihanyo. Yokiru kane wo. Nga warma sambeko kutina drone nareme hula. Sika sijaka ya hokasir tuha na shamezi. Vala. Sharumi jinwa jina. Waho mrambani no mraju. Shamezi mguha rijele waze wa hatu. No wahu watu. Warinike akse. Warinika akse, ende hata ihuwa itanga nyeza mapi, ani ngabo zama sha kitu kaleonga mzonareme hula, mdozi ilwa shairi huliano lemina cheki fundi wangu rihula anduna petanu wasa iri huliano esarali reme hula reforme, rijahunu reme reforme rele hula lwa reforme zenema izo za mitamihuli shaka kajapa kajapa lukashama mitamihuli hama lota ni jadidi, hama mini zamani hama hiari nuru ya weyojao, hama bani sofa Zama zikabesala zitanu, ngeni sambeku. Si sambeku rika na mshinji wa moderni. Kardaka rumetu arabu. Kardaka ya rumetu arabu. Sha hindi hata arabu kufanyetu arabu sha. Roni hukaya. Kwa patu jo urema tu arabu karitahwa. Na mnikai sambeku, ntisha mashamila nanti. Kardaka shamila nanti. Sha wo emiji. Mimi nga maruma sambeku. Sha wo isha mashaha angu shamila nanti tidi sambeku. Dako. Nga maruma. Hata petaka na shama shahisha tu arabu. Gini shama shahahe. Shami ni zamani. Nuhaka zaman. Rume sambaiko. Dako. Hena wangu nga unishama shahahu. Shake na utongeza kaleo. Omji wa haisha mashahangu shami ni zamani. Niba ni sofa wanihutajia na watabu sheze nungu zao bazo zao. Kentende. No. Lanje mazami sami huli. No. Ndi mbanu kawo mnyezi mgu harikusu di mbabiyo. Rihua. Rihua niyo.
Riniko wanashe watu, ngarjo baki, rilele wajo huja tena. Esa karjaka na parti pri, ama tuhambia wa nukaya. Kamina mze wangu, sedimba mbebe sufa. Kamina zuki wangu wali msedi. Kamina wanashe wangu wadunga avu, ze severi na wao. Tijahunu mirerinde ilamina iyo, tijomu tongole na me. Na wu wanashe wangu wa mtongole. Kamina obeji, kamina swadru, kamina mfahaya, kamina juma, wanashe wa peta. Uzone savanu, harumwa mjua mitamihuli, haini mraya waka chama. Ye sambeko ika mranda hu. No, no, vala. Yuki jaka mraa, spesia. Sao, sambeko ila ya mji. Ila ya mji. Sa itore ngo jao. Mm-hmm. Kama hada shola mo jao. No. Ijo mirereni, mimo mirereni. Mm-hmm. Sabala mimetis. Mm-hmm. Ijo mtongole, hama hada saleko ya mtongole. No. Halafu, rejito wa harumarungu za milanati. Mm. Ngarimu miziki modera. Yawa, mitamilu ni mira mira rubahi. Ah, oui. Ngo jao, uh-huh. No mtongole na mirereni. Dako. Wewe, mira. Kwa jaha. No, no, no. Aba sase nyumba. Ulima. Ulima, ulam, ulam jio jao. Yawa, ulamra ojao. Ah, ulamra ojao. Tako. Ulamra ojao. Yani barukwa hamadzina. Vala. Ya hee principal. Yo mirereni, no. No jao, no mtongole. Jeheluka ya mtongole. Ngabo kariyako, ngabo berale juu. Par example, ne ilayo mtongole. Jeheluko mirereni. Ngujonde hakakabu nubozo mirereni. Mwando mirereni. Wawaha huladima, wawaha mtongole. Shaze kartie zonrara. Zonrara. Halafu, nyezi mwari jelia, wari tendea, walu na wata haba kwa japoru taruma konfli. C'est vrai si na ze konflu za siyasa za msolata. Na uzampira. Zampira, zo jokiri. Sha, dabala. Dabala, de fijo ila. Pash konor na zina jale fijo ila. Sha, mnezi mwe kompira wisa. Si ujo kawadzima. Sa mduka durengaye embwahe kazamundu. Yam kazamundu. No, ikikiri. Alafundu banra huokaya, eza mazamitami uli. Sina namna ya ukawadzima sonti. Nde shatunga ikao, rishindi, riwasu ili ribeha wa waritende ya. Waritende ya wajawari hansiza. Vaturi hansiza. Warinike inafasi. So hambu kamujo renga sente ya bani swafa. Ni ila bani swafa. Na wumisi bani swafa. Na wukubeluka misi bani swafa. Miujo nda tiremaru ma bani swafa. Tiparo anareme tuara bojao. Tibale sente tizuri ya bani swafa. Marahaba mwanama Abega haukari renge dakika zinji ronronro. Nasema hadisi nga jiba urujwanza ridungie. Sha mjuhunika dakika nzima haukari sari renge. Wakati mwenji lera na nukta za na dakika zinji. Tichuhanza yeketo kanga mina suala. Hukanga mina yomenji. Sha tichuhanza katika na suala muhimu wakanza mhuzi selo. Hauka na mesaji. Wakanza ubehe ula mjini mitame huli mjini. Uprofite banu hapa haino. Ribehe ili zizoba mpango wakati wawe bon emba shukura njo shukuru wanashe wangu wa mitamehuli nane mazuki wangu wa nshangiri yao alhamdulillahi wajibu wa njema nga mungu shirioni surtudu mjwa mitamehuli harumo kutumia utamadu ni watu surturi kebwadzima surturi wanzana rinjie harumo zenjema za huwa wanashe watu rinjie zenjema za huwa na hatu rinjie zenjema za huwa watu yu ndi mba konsei njo unika harumo mjwa mitamehuli nga zuri kebwadzima. Hena njema za mwana zijo huja, hena njema za zuki watu, hauba ni hangu zijo huja, risidoka na parti pri, na rejei hamande na mnarakaya. Yoyongi yogo Shakira, shambu ni nyesiste harumaye zerezo sesino kwa mji wa mitami huli, wajau, wabazimu, kujaparu, wako nambawa. Shanga mwesisto kaya, ngasi wakati wa mwishiliano, ngasarumwa wakati, nga mshukurio, zuki wangu rabo, nga mshukurio, zuki wangu alimsedie, nga mshukurio, teknisi wangu majela, rikuntanye mjia hatu, rike wadzima, au point de vie, ya utamaduni wa mitamihuli, wendele usoni. Sinafishina nji branche, haramarungu ntoni za haruma yetu kutumu yangu. Harumu mshinji wangu lupane insiste, harumu wanama, nga mshukurienu, riloka wadzima, rilo shiliana, rike na mkonyo nzima, ili utamaduni wa mitamihuli, urejena mnanaka. Yonde salamu na janzani kwa mitamihuli. Alalamu iso, na hangu mimi, ava hainu, hoka mfikiru kambese, wenji, kwa tuni jua sha mimi mitamihuli. Awi, si, si. Tino la mitamihuli, tisa mitamihuli. Ya we, isha mamjoni bihangu, mjoni biharu, mwasha mandashi? Isha marjo huveha? Namu. Mimi, isha marjo huveha, harumwe po devi tekniki hangu, mjoda bani sofa. Bani sofa? Hmm. Ah, dako. Mimi bani sofa bani sofa abon na bumi ujibali ngo kanda la wazale jimbo kasha wala shila ula bani sinoto kaya ata weni tamani wala mimi sinoto kaya yu bani sofa mimi yanza no panu fukara kopa mila mbe na mshia hena mamvu wange nyo zensu izahazo sina ujwa hurenga nubeho shamasho jao na wudu ujwa hendo jao ujwa kiru hendo jao purkwa pa sha mbaba hatu
Mimi wami tijojibiwa nubeba nisafa. Na bo tijojibiwa kwa suku. Mwahane huendebe kwa mwaninga vjoka abo. Riveheba ruwa nibali risinye riveheba nisafa. Ewa ba nisafa. Garjo hishangiria nga mine mateknisi wangu, nga mine wanashi wangu, nga mine mazuki wangu. Jo rengesa. We mwana mwom tongole. Mashallah. Yabo karana ujoka hundi ya rumachama chindwa jina. Ewa. Marhaba. Yoni mba konsenjo unika. Salamu alaikum. Marhaba wangalizu watu kufika wa mwende na uridunga oharuma o mpango waho hadisinda sinao ema artisti. Leo ngarumabeo nukarika padzimanda sina abega. Abega woi artisti. Mengoni mwema artisti wa komori hoka enge ye sambeko ke jaremi wa sente. Amfikiru kaya MBC miziki joka ibunguza. Enge harumuishi ya idaira, ya peta, muishi ya isambe ya peta, muishi ya narienshi ya peta, na majimbo menji ya peta. Marahaba kamalindai. Emananyasi abega, ye mengoni mwanrika watanga umtango mwinji, inde mana ramtaha, hata usiku rujo parisapetari hadisibabida sina ye uhusu ovanzi, hata mpakanda abu ngarjula hana na ambiano kawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Usiku wa satina inshallah, ngarjona na khairu.